Baba, tunakushukuru asubuhi njema kwa neno ambalo umeandaa tukaweze kulisikia. Pia tunakushukuru kwa mtumishi wako na Reverend Fred ambaye umeandaa aweze kutumelea asubuhi hii. Tunaomba ya kwamba roho zetu zitakuwa za kuelewa na kushika kile ambacho tutahubiriwa. Zaidi ya yote, utusaidie kutekeleza yale ambayo tunaagizwa tutekeleze katika maisha yetu. Umbariki anapoenda pamoja na roho zetu, umhudumie mfalme hata anapoendelea kutuhudumia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi njema. Amekuwa mwema kwangu, amekuwa mwema kwetu, na naamini pia amekuwa mwema kwako. Amen. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupatia nafasi na fursa ya kuja kushiriki neno lake, kuja kushiriki katika ibada. Mimi jirani yangu nashukuru Mungu. Njoo wakati mwingine kuna mtu ametoka nyumbani ya migration, labda alitoka mapema kama watu wengine hawajaamka, ama alitoka kama amechelewa kama watu wengine wameshaenda. Sasa alikuwa anatoka peke yake, lakini tunashukuru Bwana kwa wema wake. Amen. Kabla nilete neno siku ya leo, wacha niulize wangapi wamerejesha kwa sababu ya klasi CBA ya Mbaina Finance. Sawa sawa, hapa sofa kumi. Kwa hivyo labda tutakuja katika ibada ya pili. Nianzie pale ambapo mama yetu alimalizia, kuwashukuru sana kwa sababu ya ukarimu wenu kwa sherehe ambayo tulikuwa nayo jana ya kumtawaza askofu wa region ya Nairobi katika kanisa letu la Kigogo. Ilikuwa sherehe ya kufana sana. Amen. Na tunataka kuomba ya kwamba baraka ambazo zinaandamana na kushikamana na hiyo kazi zisikupite ikiwa uliamua kushikana nayo, na Bwana awabariki. Kuna ile tangazo ambalo Pastor Wendante alituambia, ni vizuri tujue ya kwamba sisi wote tunajukumika towards protect watoto. Amen. Na sheria inalinda watoto sana. Kwa hivyo hiyo siku ya tarehe 29 itakuwa ya sisi kukuja kufundishwa, na sio sisi tu hapa pekee, by the whole community. Kwa hivyo unaweza alika jirani yako. Amen. Unaweza alika wale watu kutoka kwa kijiji yako. Kutakuwa na child protection experts kutoka kwa serikali. Kutoka kwa serikali, Pastor Wendante amesema tutakuja na polisi, tutakuja na makarao, tutakuwa hapa ili sisi wote tuweze kuelimishwa jinsi ya kuwaprotect watoto katika community yetu. Kuna wakati mwingine mambo yanafanyikana kwa watoto kinyo komiti, unasema huyu si wangu. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana tuanze kujiandaa hiyo siku, tukuje tuelimishwe jinsi ya kuprotect watoto wetu. Wazazi, you are a brother, you are a sister, you are a parent, tujiandae tukuje katika hiyo siku ambayo inatarajia. Na siku ya leo tutakuwa tunakutana kwa mara nyingine, ni vizuri kuweka emphasis, tutakuwa tunakutana kwa sababu ya komiti inayotayarisha kusherehekea mchungaji wetu. Miaka 12 katika huduma sio rahisi. Na pia mgeusi nilete tu correction, hatucelebrate miaka 12 katika huduma ya uimbaji. Hapana, Pastor Joyce is a whole package, more than just singing. Sindio? Hey, she's a whole package. Huduma yake ni zaidi ya wimbo. Wimbo ni sehemu tu ya kitu kimoja ambacho anafanya, lakini najua kila mmoja wetu ana pale mahali ambapo wamekutana na Pastor Joyce, ambapo hapo anaimba na akamhudumia. So tutakuwa tunakuja kusherehekea mchungaji Joyce hiyo siku. Hata sasa wizema ni nguvu, ni huduma gani, huduma gani, huduma gani, huduma gani, but let us come and celebrate. Ni tarehe 17, imebakisha siku ngapi? 13. Na tunashukuru Bwana. Na sisi ndio hosts. Kuna wageni na familia ambao wanatoka nje kukuja, lazima wakuja wapate wenye nyumba, wamefagia nyumba, wamepanga viti. Amen. Kwetu walikuwa wanatandika vitambaa, kama kule kunatandika vitambaa.
lakini wakuje wapate kama wenyeji, wametayarisha mahali pa wageni kukuja kutulia, na kumekuwa na chakula pia, na kutakuwa na wimbo, na kutakuwa na wageni maarufu, na mmoja wao tumeo, na tunakushukuru sana. Haleluya. Mwezi uliopita tulikuwa na wakati mzuri sana wa kuzungumza juu ya giving. Na ninajaribu kupiga darubini ya vile mwezi uliopita ulikuwa, na ninapata ya kwamba some of the statements ambazo zilikuwa striking in my heart about your mwezi ya giving ni kutokana na ujumbe ambao Tofilas alishare na sisi. Ya kwamba mwingine Mungu anaitisha dhabihu na haitumii. Na hata nyinyi mkiangalia ni kweli Mungu anaitisha dhabihu lakini haitumii. Amen. Amen. Hata ukiangalia katika zile siku za wana wa Israeli wakati walipokuwa wanachinja mbuzi na kondoo, walikuwa wanachinja alafu ya mbuzi, hakuna wakati Mungu anashika kukula hiyo nyama. Nasema hiyo nyama ipewe makuhani wakuu wakule, lakini ni lazima kuchinja hiyo mbuzi kwa sababu Mungu ameitisha. Na walikuwa wanafanya hivyo, na wasipofanya anakasirika, na anakasirika and yet hata tumia. Sometimes we understand mambo ya Mungu sio rahisi sana, lakini tuna understand mambo ya Mungu kwa imani. Amen. Hatuwezi understand mambo ya Mungu kwa sababu ya ujuzi na knowledge ambayo tuko nayo. We understand the things of God by faith. So, bila imani Biblia inasema kwamba hatuwezi kupendeza Mungu. Na kwa hivyo, asubuhi ya leo nataka tuangalie, turejelee hiyo kwa sababu tulifundishwa sana mwezi uliopita kuhusu giving, na nataka tutazame kidogo, just a little bit on what faith is. Lakini sitakuwa ninadefine faith, na sitakuwa ninachukua ile route ambayo wakati mwingine tumezoea, lakini nataka wakati nilikuwa nafikiria juu ya imani, nilikuwa nafikiria juu ya siku moja nilikuwa ninatembea nikienda they are friends of mine kutoka kanisa la PAG pale Yordani, walikuwa wanaenda kuombea rafiki yao hapo Clayworks, Clay City. So they took me with them and tukaenda nao. Tukaingia hapo Clay City, tukaingia huko, na tukifika mahali we saw a scene that was not very good. Kuna mtu alinunua ploti akaanza kujenga nyumba, na akajenga nyumba yake akamaliza, nyumba ikasimama vizuri sana. Amen. Amen. Sasa next to that house, ilikuwa nyumba refu kidogo ina shida hii, hii ambayo iko hapa kando. Next kwake mwingine akanunua hiyo plot na akakuja kujenga pia. Sasa kile alifanya, kwa sababu inasemekana hapo kuna cotton soil nyingi, wakakuja kuchimbua kutoa cotton soil. Wakatoa. Unfortunately, wakafika mwisho wa foundation ya ile nyumba ingine kama hawajamaliza cotton. So ile nyumba ilikuwa imejengwa na imeisha na inabadilishwa kwa iko ready for occupation, ikainama kwa hii plot ilikuwa inataka ijengwe. Nakumbuka hii ni hatari sana. Kwa hivyo ile nyumba ilikuwa imeisha, haikuwa inaweza kuingiwa, na hii plot ilikuwa haijajengwa, haingeweza kujengwa sasa. Amen. Nikaona kuna mchezo hapa duniani. Rafiki yangu mmoja akasema hapa haikosekani kuna mtu ako mahali amekelewa kazi kwa sababu ya blood pressure imepanda juu. The investment was too much to be wasted by a faulty foundation. Hiyo nyumba haikuwa imejengwa vibaya, ni foundation haikuwa imejengwa the right way, kwa sababu ilifaa mawe kwa mchanga wote hadi wafike mahali ambapo hiyo nyumba haiwezi sinki, watoe cotton soil, lakini wakajenga juu ya cotton soil. Sasa hawa wengine wakati wamejitahidi kufanya nyumba yao the right way, wakapita foundation ya ile ingine by 1 foot, ikaonyesha wamepita futi moja na hawajamaliza hii cotton soil, lakini ile nyumba ingine wameshapita foundation yake, kumaanisha hiyo nyumba ilikuwa imejenga kama juu ya futi mbili za cotton soil. Very, very, very unstable. That was a costly mistake. Amen. Na shida, ukiangalia hili nyumba kule nje, ungeambiwa bei yoyote ya kuingia kwa hili nyumba nje, kwa sababu ilikuwa imefanywa finishing nzuri sana. Lakini imefanywa finishing nzuri on a faulty foundation. So, good finishing and faulty foundation is tragic. Na ninaweza kutaka tu kusema ni tragic, kwa sababu hakuna jambo lingine inaweza describe kupoteza hiyo resources yote.
Na ile simiti imetumika hapo na mawe na vioo na leba ilipwa, haiwezi kuwa refunded. Kwa sababu hiyo ilishaenda, hata mtu akashikwa akawekwa kamiti kwa sababu ya fault work, hiyo kitu ishakuwa wasted, hawezi rudisha. Na wakati mwingine ni loan, mtu alichukua kwa bank aweke retirement benefits zake hapo, zinakuja kuwa ngumu sana. Na ndio sababu this morning I want to just build a little foundation kwa misingi ya imani. Amen. Building on the foundations of faith. That is what I'm going to talk about. So, sita explore sana kuhusu faith. Labda kuna mtu mwingine ambaye Mungu atamsaidia naye akuja jeje juu ya msingi ambao nitazungumzia leo. Lakini mimi nitazungumzia juu ya misingi ambayo inafanya imani yetu ikuwe imani ambayo imedhibitika sana sana sana. Na wakati nilikuwa nafikiria juu ya huo mjengo ambao ulikuwa katika hiyo huo mji wa Greywax, na sijawahi rudi, kwa hiyo ilikuwa mwaka wa 2016, sijawahi rudi huko hadi leo kujua kulienda aje, lakini pia ninajua ya kwamba hiyo ilienda hiyo. Na pia na kutokana na cases kama hizi ndio zimefanya hata kuanza kwetu kwa kujenga kumekuwa kugumu, kwa sababu sasa approval processes za nyumba kujengwa zinakuwa tight ili kusitokee kesi zingine kama hizo. Na tunaomba Mungu ya kwamba very soon yetu hapa nyuma itamaliza kuwa approved, tuone kama msingi umeanza. Kama unaamini na mimi sema amen. Hatuwezi endelea kwa tunapita hapa tunapata uwanja kama imefunguka hivyo na tunataka kufunjenga kitu. Tunaomba ya kwamba Mungu afungue ile milango ambayo imefunguka ya processes zote za approval ili tuone kitu kinafanyika kwa hiyo ground, nalo jina la Bwana liweze kutukuzwa. Na wakati tunazungumzia juu ya msingi ya imani, imani yetu ni kama nyumba. Our faith is like a house. Na imani yetu inahitaji kujengeka juu ya kitu fulani. Lakini kwanza kabla tuendelee, tutasoma kutoka katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Ile tujiwekee kama msingi kadogo, kamini tunazungumzia. Tunazungumzia juu ya msingi wa nini. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Kukuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunaomba ya kwamba tunapozungumza asubuhi ya leo kuhusu misingi dhabiti ya imani, ya kwamba uweze kutufungua masikio yetu ya ndani tuweze kukusikia, tuweze kuelewa, na tuweze Jehova hata kuendelea misingi hiyo maanani, ili tusije tukajenga nyumba itakayobomoka siku za usoni. Katika jina la Baba tunaomba na kuamini. Amen. Na wakati tunazungumzia imani, imani ndiyo msingi kwa kila mmoja wetu hapa, hata kuwa hapa kanisani, kwa sababu tumeamini katika Kristo na tukaamini katika umuhimu wa sisi kama Wakristo kuwa tunakutana mahali pamoja ili kuweza kuwa na communal worship, ama tunaabudu Mungu kwa pamoja. Na hakuna mtu aliuliza mwenzake asubuhi ama kupigia mwenzake simu asubuhi ya kwamba tuende kanisani, lakini uliamka ukasukuma, ukasikia msukumo ndani yako ya kwamba ni muhimu uje hapa ili tuweze kushikania pamoja. Na pia tunajua ya kwamba hakuna, kwa sababu time is money, wakati ni kama pesa. Wakati una spend muda wako mahali pengine, unatarajia ama unastahili kuwa compensated kwa sababu ya time ambayo umespend hapo. Amen. Amen. Lakini wakati tunakuja kanisani, hatuna any value of hatuna any kind of compensation ambayo ni substantial unabeba kupeleka nyumbani, lakini unapeleka nyumbani kujengeka katika roho. Na kujengeka katika kiroho, kujengeka rohoni, ni kujenga our faith in the God that we are coming to worship together. Amen. Amen. Na hivyo basi, wakati tunazungumzia juu ya imani, tunaongea juu ya substance ambayo haiwezi kushika kwa mikono. Tunaongea juu ya kitu ambacho wakati mwingine kwa akili zetu, hata tukiwa tuko intellectually stable, vitu vingine about faith hatuwezi comprehend. Lakini tunaamua ya kwamba, Baba, nimefika hapa na sijui, lakini nina imani.
Yaani nina uhakika ya kwamba chochote ambacho ninafikiria, ninazungumzia na ninatarajia kutoka kwako kitakuwa tu jinsi wewe mwenyewe umesema hivyo. Amen. Kwa sababu things about God, kama Mungu angekuwa mwanadamu anazungukanga, anakuja, anaweka ofisi hapa nje, hatungekuwa na haja ya kuwa na imani. Kwa sababu tungekuwa tunaenda tunakutana na Mungu anatufanyia vile mama anavyotaka kufanya. Na tunajua next appointment na God itakuwa next week on Thursday. Tunakuja tena hiyo siku. Hapa katikati hatutaki kuamini kwa sababu atakuja kufanya on Thursday. Lakini sasa yule Mungu ambaye tunamwamini, yule Mungu ambaye tunazungumzia ni Mungu ambaye ako na appointments all the time, lakini hamkutani face to face. Mnakutana in the spiritual realms. Amen. Ni Mungu ambaye kila wakati, hata wakati huu, ako na appointments yako, lakini unaweza kosa kukutana na yeye. Unajua hata ukiwa na appointment na mtu, tuseme Pastor Joyce, kuna wakati anatuambia, come on Thursday, because that is the day ametenga kwa sababu ya kukutana na wewe. Hata ukiagizana ya kwamba utakuja saa nane na kukosa kukuja, yeye akuwe hapa, lile jambo ulitaka kutendewa, hautatendewa kwa sababu hamjakutana na yeye. Lakini haimaanishi appointment haiko. Appointment iko. Ambe jirani yako, appointment iko. Appointment. Lakini ni wewe ambaye haujajiavail kwa hiyo appointment iweze kutimia. The same way our relationship na Mungu inafanyika. We have an appointment with God through believing in His promises. Imani yetu imejengeka juu ya mwamba wa neno lake. Na hili neno limetupatia kila mmoja appointment. Sio ya Tuesday, sio ya Thursday. Hii ya Thursday kwa sababu mtungaji anashughulikia nafanya kwa hiyo anatenga siku ya kukutana na sisi. Lakini Mungu unaweza kukutana naye leo usiku kwako. Amen. Hauhitaji kukutana na mimi ndio kukutana na Mungu. Mungu ako na personal agenda na wewe. Lakini hiyo agenda inaweza kosekana kwa sababu you have not connected yourself na in the faith. Hallelujah. Kwa sababu appointment zetu na Mungu zinakuwa actualized kupitia sisi kufanya kile kitu ambacho kitabu cha Waebrania inasema ya kwamba tuna uhakika na mambo ambayo yanakuja, japo hatuwezi sema completely itafanyika, lakini tuna uhakika na mambo ambayo yanakuja. Amen. Na kitabu cha Biblia inasema is a substance of things that we hope for. Substance, katika wale ambao wamepita katika masomo ya sayansi kidogo, substance ni kitu ambacho kinaweza kushika hivi. Yaani ukishika ni kama tunaweza ita kama matter, it occupies space. Yaani unaweza feel kitu. Imani ni kuona kwamba jambo lile ambalo unafikiria juu yake kama already uko nalo, lakini hauna. Yes. Haleluya. Amen. Na hivyo basi, if we want to exercise our faith very effectively, ni muhimu tujue kwamba imani yetu itakuwa imejengwa wapi. Sio tu kila jambo ambalo tunakutana nalo linahusika katika kujenga imani yetu. Kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo kila siku ambayo hata Mungu anaweka katika njia zetu. Ionekane ni kana kwamba inatufikisha hatima yetu haraka, lakini at the end of the day it has a negative impact on our faith. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo wakati tunazungumza juu ya imani, kwa sababu Pastor Joyce kila siku huwa anatuambia that faith is the richest state yet on earth. Na hiyo ninaamini, lakini hiyo richest ATM, tutatoa kitu waje kwa hiyo ATM. Mimi ninaweza taka kuingia kwa hiyo ATM, lakini there are secrets towards getting to that ATM. Haleluya. Kama unakubaliana na Pastor Joyce kwamba faith is the richest ATM, sema amen. Na mimi ninaamini hivyo. Wakati tunazungumzia juu ya imani, faith is not a blind observance of anything. Imani sio kuamini kitu kama mtu ambaye ni kipofu, lakini imani inajengeka juu ya kitu. Biblia inatuambia kwamba imani haiji ila kwa kusikia, na kusikia neno la Bwana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunafaa tujue ya kwamba when we have faith in God, tunakuwa na imani kwa Mungu kupitia kwa maneno ambayo anatuzungumzia. Amen. Amen. Tunakuwa na imani kwa Mungu kupitia
kupitia kwa neno ambalo anatuzungumzia. Na hilo neno, point number one, manual iko hapa. Hii ndio manual ambayo Mungu ametupatia kwamba imani yetu iweze kujengeka kupitia katika lile neno ambalo ametupatia. Na wakati tunakuwa na imani yetu inajengeka kwa msingi ambao sio dhabiti. Tunaangalia katika kitabu cha Luka mstari wa 6 mlango wa 48. Tunapata ile habari ambayo ya the wise and the foolish builder. Now, tukipata katika hiyo habari ya the wise and the foolish builder, actually tunazungumza juu ya msingi. Ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Na kuna mwingine akajenga nyumba yake juu ya mchanga. Na hizi nyumba zote hatujaambiwa zilikuwa nyumba za aina gani, zilikuwa za mawe ama zilikuwa nyumba zimejengwa za matope. Lakini kile ambacho Biblia imezungumzia ni msingi ambao nyumba hii ilijengwa juu yake. Kuna nyumba moja ambayo ilijengwa kwa msingi tepetepe. Sema msingi tepetepe. Msingi ambao sio imara. Yaani msingi ambao unakumbuka katika kitabu cha Nehemia, wakati Sanbalati na Tobia walikuwa wanamwambia Nehemia kwamba hiki kitu mnajenga hata mweha akigonga hivi kitaanguka. Yaani huu sasa wacha hili Nehemia ilikuwa kudhihakiwa. Lakini hii ambayo tunazungumzia hapa ilikuwa kweli. Ya kwamba msingi ambao walikuwa wamejenga hii nyumba, the foolish builder, alijenga nyumba kwa msingi ambao hata mweha angekuja afanye hiyo nyumba ingeanguka. Kwa sababu msingi was not strong. Sema amen. Na kwa hivyo ni muhimu sana wakati tunafikiria ni nini tunaamini, ni lazima tujue ya kwamba tunajengeka mahali ambapo hata mweha akikuja sasa afanye hivi, wacha tufanye hivi, hiyo nyumba haiwezi anguka. That is the picture that our faith is supposed to carry. Wakati unakosa msingi ambao ni muhimu, hata ukipatikana na mtu kama Yohana anakuchukua, anakupaka mafuta, alafu anakuspray, anakuambia anatoa female demon. Kwa sababu imani yako imekosa msingi mzuri. Hallelujah. Amen. Mtu ananiangalia anasema na nini? Kwa nataka kwenda huko. Atimwaje. But this morning, without a firm foundation, our faith will come down. Tusipokuwa na msingi ambao ni imara, imani yetu itaanguka kama nyumba ambayo nimeambia ya kwamba haikuwa na msingi ambao umeangaliwa vizuri. Kwa hiyo wakati upepo umekuja kidogo, hata hii nyumba naambia sio upepo ulikuja, ni nyumba nyingine ilikuwa imejengwa kando yake, alafu ile ikakuja ikaanguka. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu wajenzi hawakuweka mawe mazuri. Kwa sababu yule engineer ambaye alitamani msingi wake ndiye alifanya the error. Amen. Na sisi engineer number one wa maisha yetu ni sisi wenyewe. Ikiwa tutakubali ya kwamba maisha yetu yatakuwa na msingi mzuri, then our houses will be built and they will be strong. Ikiwa tutakubali ya kwamba maisha yetu yatakuwa na msingi ambao sio imara, then kile ambacho tunajenga kule mwisho kitakuwa kinafanana na vile ambavyo tulianzisha kule chini. Yaani kuna mambo mengine ambayo katika realm za kiroho ambayo hatuwezi kufikia kwa sababu hatujajenga uhusiano wetu na Mungu kwa kiwango ya kwamba anaweza kutuaminia hata mambo makubwa. Na nitachukua muda kidogo tu nazungumzie mambo matatu makuu ambayo ni muhimu sana wakati tunaamua kujenga msingi ulio imara wa imani yetu. Na katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6 Biblia inasema namna gani? Najua hapa hii this one is a verse that we tunasoma mara nyingi. Katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6 Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeacha kwa kuijali sheria ya Mungu wako, nami kuna hiki kikawa chini na nizia kusoma sisi kama haya kwa kene ya mtani na chini.
Sitawajali. Thank you. Sitawajali watoto wako. Na katika mlango wa sita, mstari wa sita, Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo msingi wa kwanza ambao unafaa tukue nao ambao utafanya imani yetu ikuwe dhabiti ndani ya Mungu ni maarifa. Kile ambacho sipendi ni translation ya Kiswahili, lakini katika Kiingereza inasema knowledge, kumjua Mungu. Kumjua Mungu, the knowledge of God. Jambo moja ambalo sisi kama Wakristo, ili our faith ikuwe strong in God, lazima tukuwe na the proper knowledge of God. Lazima tumjue Mungu wa kweli. Mungu anafanya kazi yake namna gani? Je, wakati tunazungumzia kwa sababu siku hizi even wakati kwa nyumbani na wakati akijakuja kanisani, we still attend church back at home. Kile kitu ambacho mtu anatufundisha katika televisheni, is it the right way that God does things? Wakati unawatch televisheni yako na mtu anakuuzia mafuta ya 500 ml na 5000 ili ikuje unlock the yokes that in your family, is that the way God works? Amen. Kwa sababu tusipomjua Mungu kikamilifu, tusipojua njia za Mungu kikamilifu, chochote ambacho kinakuja our way kitakuwa kinatupiga kama upepo, kwa sababu hatuwezi kusimamia wenyewe mbele za Mungu tukasema ninamjua Mungu wangu ambaye ninamwamini, na wakati nikiwa kwa shida Mungu wangu huwa anakaa anaweza fanya hivi. Ninamjua Mungu jinsi vile anaadministra hili, na kwamba this is not one of the ways that he does things. Ninamjua Mungu wangu jinsi anavyobariki. Na nilikuwa naangalia wakati tumekuwa katika na mwezi wa giving, tumejifunza ya kwamba katika kutoka kitabu cha Malakai chapter 3 kuanzia verse 6 ukianzia hapo, Biblia inazungumza juu ya tithes and offerings. Kuna wakati mwingine tulizungumza juu ya Malakai chapter 3 verse 10 tunazungumzianga juu ya tithes peke yake, lakini Biblia inasema ya kwamba you have robbed me of tithes and offerings. Je, wakati unakaa mahali na mtu anakuambia kwamba in the city stand up and raise your hands and receive your car, do you know where that car is coming from? Hallelujah. Alafu wakati hiyo gari inakosa kukunja, your faith gets shaken. Kwa sababu there are principles of God. God is about principles. Na unajua kanuni, ukivunja kanuni huwa inakuvunja the other way. So wakati tunashindwa kuobserve neno la Mungu, wakati tunashindwa kukuwa na knowledge, the knowledge of how does God create financial breakthrough for you, then anyone who comes and tells you, wangalia mkono kwenye kifua kwako and say I receive, you will receive, unapokea nini? Lakini the real principles of how God is supposed to make you receive, it is not even putting your hand on your chest. Sio kujiwekelea mkono. Amen. Kwa sababu Mungu amewekelea kanuni zake. Je, tuna understand? Do we have the knowledge of how God does? Do we have the knowledge of how God does things? Wakati mwingine, unajua ni tunaishi katika nyakati ambazo anything is possible. Mtu yeyote anaweza fanya kitu chochote. Wakati unaamka asubuhi na mtu anakwambia kwamba uendee kwake, uende kuchukua kifagio ya blue, kwa sababu kifagio ya blue ni rangi ya maji. Na anaanza kuonekana vile maji na Roho Mtakatifu na kifagio ya blue itasababisha mapepo ya kwako yatoroke. Unarudi maji na wewe unachomoka kwa nyumba kwa sababu ya ile connection ya blue na maji na Roho Mtakatifu inaondoa mapepo kwako. Alafu unaenda kununua kifagio ya blue na kuja kufagia mapepo. Ni wapi uliona Bwana Yesu akifagia mapepo? Kuna mtu anacheka, nikaa sijui kama kuna kifagio ya blue kwake, lakini mimi sijui. Amen. Lakini inawezekana tunaweza kuwa tunazungumzia mtu na kwa kifagio ya rehe. Inasema uko na damu ya Yesu, basi ifagie mapepo kutoka kwako. Lakini Bwana ako na njia zake ambazo anatufunulia. Na hivyo ndio Biblia inatuambia, kwa sababu we have rejected the knowledge, tumekataa kumjua Mungu. Naye Mungu anatukataa sisi.
Because you have rejected knowledge, kwa sababu umekataa kumjua Mungu, Mungu amekukataa wewe na anakataa watoto wako. Na wewe angalia watoto wako ndio unaamka asubuhi ukistruggle kila siku. Unastruggle ya kwamba uweze kuwa na maisha mazuri. Unastruggle ya kwamba yale maisha wewe umeishi, wasiishi lakini waishi maisha ya kolego juu yake. Lakini kwa sababu ya kukataa kumjua Mungu, Biblia inasema ya kwamba amekureject na amereject hadi hao watoto. Yaani ile kazi unafanya na ndio jirani yako niwele watu. Ni kazi ya bure. Yaani wewe jisumbue tu. My grandmother before alipakufa alikuwa anasema bali nyasi ave ndio ilikuwa na jisumbua wenyewe. Wanajisumbua wenyewe. Kwa sababu ukweli ambao wanafaa kujua wameukataa. Sasa wanajitengenezea kwa ukweli kao na wengine wanataka kuishi nao. Asubuhi leo nataka kusubmit to us ya kwamba we must know God. Lazima tumjue Mungu ndio tujue ni nani huyu tunayeamini. Wakati tunazungumza juu ya Jehova Rafa, Jehova mponyaji, amen. Tunajua the way God can do his healing. Do we know the things that can come our way and so huyu si Mungu, huyu mwanadamu anataka kuniponya. But we want the true healing of God. Amen. Mimi nataka the true healing of God. Wakati tunazungumza juu ya Mungu ambaye anaprovide, do we know how the true God provides for him to provide? Kwa sababu Mungu hawezi kuprovide na wewe haumunderstand. Ataweza kuprovide au spoil. And God is not about to spoil us. Mungu hapa kufanya tuishi maisha ambayo tutafurahia. And we will walk in abundance. That is what he says. Lakini lazima tuwe na a basic knowledge to understand the true God that provides, to understand the true God that heals. Na kwa hivyo point number one, ili imani yetu ikuwe strong, we must have the right knowledge of God. Lazima tufahamu Mungu wa kweli. Tuachane na sarakasi ambazo zinaendelea kwa ulimwengu wa saa hizi. Kwa sababu Mungu hata katika hizi sarakasi, ukweli wa Mungu unabaki kuwa Mungu ni yule yule pekee yake na hawezi badilika. Wakati utamtambua Mungu kwa kweli, utajua ni mahali wapi ambao umewekelea your anchor of faith. Ili ya kwamba ukipress the right buttons, your healing comes. Ukipress the right buttons, your provision comes. Our help does not come from men, but it comes from God. Amen. Our help does not come from men, but it comes from God. Na so, hatuwezi kuwa tunaenda kuuliza Mungu mambo, na sisi hatujui Mungu ambaye tunamuuliza. Jambo la pili ambalo nataka kuzungumzia siku ya leo ni uhusiano, relationship. Relationship. Katika kitabu cha Yakobo 4 mlango mstari wa 8, Yakobo ni kitabu cha James. Maandiko yanasema, nikisoma katika Biblia ya Kizungu inasema kwamba draw near to me, to God and he will draw near to you. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Yaani Mungu hawezi kutukaribia kama sisi tumejibisa na yeye. Na katika kumkaribia Mungu, what the Bible means is saying to us that tunahitaji kugrow uhusiano wetu na Mungu, tukue uhusiano ambao utakuwa Mungu anatuona kama marafiki wake wa karibu. You know we are the sons of God. Angalia jirani yako mwambie wewe ni mwana wa Mungu. Lakini hawezi afford, hata ukiwa mwana wa Mungu, hawezi afford kuishi maisha kazu kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Now, katika maisha yetu ya kawaida, kwa wale watu ambao Mungu amewajalia kuwa na material wealth na wanajikumbika ama wanaangalia kuona jinsi mali zao zikagawanywa kama hawako, huwa wanaandika wili. Na wakati mwingi, kuna yule kijana ambaye ama yule mtoto ambaye anakuwa favorite, yule mtoto ambaye mzazi anaenjoy relationship na yeye. Unajipatanga ameachiwa something that wengine wakiona wala feel huyu dadi alikuwa anampendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhusiano. Uhusiano ni jambo la muhimu sana. That we must relate with God the right way for us to access what God has for us. Amen. By the way, wacha niwaambie,
acha niruke kidogo. Ukienda katika kitabu cha katika mada ile moja nimejifunza inaitwa ifukoyan mau kwa mtu matene. Mstari mlango wa 20. I think it's 2020, 2 Chronicles 2020. King Jehoshaphat alikuwa anaambia wana wa Juda ya kwamba believe in my in God and you will be successful. You will be upheld, you will be established. But believe in my prophets and you will prosper. Kuna mambo mawili. Na kile ninapenda ni kwamba King Jehoshaphat just came back to what we talked about faith. Msingi imani, just believing. Believe in God and you will be established. But believe in my prophets and you will be established and you will prosper. Na hii inamaanisha nini? Our prosperity has already been given. Prosperity yetu ishapeanwa. Biblia inasema and you will be successful. Our success has already been given. Imebaki kitu moja, which is on our side. Believe. Mbele yako believe. Yaani wakati tunaona hizi we do not have prophets all around and some of the people are calling themselves prophets. Actually not prophets. Lakini wakati Mungu anazungumza juu ya manabii, anazungumza juu ya wale watu ambao ameweka hapo kwa sababu yao. Wale watu ambao kitabu ya Wagalatia wanasema kwamba anybody who receives instructions must share in all good things with their instructor. Huyo instructor ni nabii ambaye Mungu anazungumzia leo hii. Na kuna mambo mengi yetu sisi, our success and our prosperity, that has been held back kwa sababu we do not even believe. People are not relating, believing in the prophets that God has given to us. Amen. Unajua kuna watu kila Friday wanaenda kesha huko damu. Asante wanakuja hapa kanisani. Katikati ya wiki, prayers za Tuesday hawakuji. Kwa sababu kuna deliverance service iko mahali kambeni. Kwa mende huko, alafu Sunday wanakuja kanisani hapa. Kuna wengine, nawasikia wako Machakos siku ya Wednesday. Na hali wamejitengenezea timetable, hawakusani hizo events. Lazima waende. But their life remains the same. Because when God has connected you to a prophet that you don't believe, your prosperity is here with them. Neither are you your prosperity and you have. Siyo ya kwamba mtungaji wako hajabeba imani ya kutosha. Imani mtungaji wako anayo. Ni wewe, the next part, ni wewe kuamini in the prophet and it will be done. Amen? Ni wewe kuamini in the prophet and it will be done. But kile ambacho King Jehoshaphat anazungumzia na anatufundisha ni jambo ambalo ni uhusiano. Huwezi amini kwa mtu kama hauna uhusiano na yeye. Amen. Kama haujaamini wa ilani mtungaji wako, hauwezi kuwa na uhusiano na yeye kama mtungaji wako. Kama haujaamini that God and things, hauwezi amini Mungu na Mungu uwe na uhusiano na Mungu kama ni Mungu wako. It goes to the point where you create a personal relationship. Wachana na Mungu ambaye watu wote wanaamini, lakini yule Mungu ambaye mimi naamini ni huyu. Na anafanyanga mambo namna hii. Haleluya. Na wakati ili kutuwezesha sisi kuamini na kugrow a relationship in God, Mungu ametupatia neno lake ili tuweze kumjua, tuweze kuunderstand Mungu kwa undani. Tuweze kuunderstand jinsi ana manipulate environment yetu kwa sababu yetu. Tuweze kuunderstand jinsi Mungu anatumia watu ili kutuconnect our destinies. Tuweze kuunderstand jinsi Mungu anatumia wale watu wako katikati yetu. Vile viumbe ambavyo viko katikati yetu. Vile vitu ambavyo wakati mwingine havionekani kuwa na thamani sana. Jinsi Mungu anavitumia ili makusudi yake yaweze kutimilika ndani yetu. Yaani wakati mwingine unaweza kuwa umekuwa katika matatizo ama unahitaji na yule mtu ambaye unamwamini haka mpeo for you. Amen. Kwa sababu wakati mwingine our faith on our relationship is hooked at the wrong place. And God causes that to happen so that we are reminded that we trust in God, not in men. Wakati mwingine unajua nimekuja kulani kwa hiyo mda kidogo
kwa mchungaji ya kwamba watu wanaamini mchungaji hakosi pesa. Hebu kikuwa inii unapigia mchungaji pasipo unasema tunaikali. Nilijua hiyo wakati kazi kwa tulikuwa na kusema pale mungi. Kila siku, nilikuwa na samka, anasema sasa tunataka kumwalika Reverend Fredi akuje amalize mkutano. Nikimaliza kuomba, sikuwa na kosa mtu ananiambia pasipo sina chakula kwangu. Na mimi simjui. But if we create a relationship with God, God will open our eyes to see where our help is. Wakati tunajenga uhusiano wetu wa kibinafsi na Mungu, Mungu anafungua macho yetu na kujua bali msaada wetu. Kwa sababu hata mchungaji wako ni mwanadamu anaweza kupungukiwa. Amen. Amen. Na pia anaweza shikwa na kinyongo na bias kwa sababu hata ako na familia anashughulikia. Amen. Najua wakati mwingine hata pasia naweza kupatia ATM kadi yake, uende ampatie pii, uende ukuonyeze ili uone ako na 100,000. Lakini anatafuta shilingi 2,000 ajenti. Kwa sababu ile 100,000 hapo ukiona hapo haiko, ishaenda kungoja kuchukuliwa, inangoja. But when and you will feel pasia kuna ndoo, hii ni kunileta milele. But it's because we have put our help, we are putting our faith at the wrong places. Lakini wakati Mungu anatusaidia tujenge uhusiano wetu, tufikishe uhusiano wetu na Mungu mahali ambapo tunamuona. More than just a God. You know, we do not just need the God. We are dealing with our Father. Sio Mungu kwetu tu, lakini yeye ni Baba kwetu. Na wakati anatuzungumzia katika kitabu cha Yakobo ya kwamba draw near, nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia. That is how God works. Hii ndio majiki ya Mungu. Ya kwamba wakati tunachukua hatua ya kumkaribia, wakati tunachukua hatua ya kukaribia Mungu, na yeye anatukaribia. Labda wakati mwingine Mungu akitupatia, akitujalia, then tutaingia alize ndipo na tuone, je, tunamkaribia Mungu namna gani? Kwa sababu each of these things I'm talking about is a whole world ya kwamba tunaweza explore. Uhusiano wetu na Mungu, it's a whole world that tunaweza explore. Kumkaribia Mungu na kujenga uhusiano wetu kibinafsi na yeye ni ulimwengu mzima ambao tunaweza chukua mwaka mzima tukijifunza kumkaribia Mungu. Lakini hatua ya kwanza ni kwamba tuweze kutrust in God. That is one of the things we need to do. Kwa sababu kama imani, kama hatuwezi kumwamini, if you cannot trust in God, najua Kiswahili iko na limitation. Kwa sababu kuamini na kubelieve yote inaitwa tu kuamini, lakini English talks about trusting in God. Trusting is more than believing. Ni kwamba umeekelea imani mahali ambapo umeamua hapa siwezi ingizwa, hapa siwezi ingizwa. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja in our way ambayo yanataka kutufanya sisi tuache kuona Mungu akiwa the key thing. Lakini if we put our trust in God, we are not just believing. Yes, we believe that things can happen. But when we reach a point ya kwamba we trust in God ya kwamba hata kama niko kwa situation ambayo ninaona ya kwamba hapa siwezi kuvuka nikatoka, but Father, my trust in you, ya kwamba hautaniangusha kwa hili jambo ambalo ninafanya, tunaendelea kukuza imani yetu. Tunakuza imani yetu ndani ya Mungu ya kwamba wakati kule tutakuitisha kitu na asikose, hatutaona ya kwamba Mungu ameacha kufanya, but we believe that he will do. Wakati tunaamini Mungu, when we put our trust in God, tutaacha kuamini ya kwamba kuna majibu matatu: kuna jibu la kungoja, kuna jibu la pokea na kuna jibu la no. Each and everything that we need has been given to us. Hakuna kitu tunaomba na Mungu anatuambia ngoja. Lakini Mungu anaangalia sisi wenyewe vile tuko. Are we able to handle those things? Each and everything we need. Kwa sababu yeye ndiye Biblia, kama inasema na Kanani. He has given us kila kitu ambacho tunahitaji for godliness and good living. Kwani godliness na good living, nini ndiyo unataka zaidi ya hiyo? Kila kitu ambacho tunahitaji tuko naye. Lakini lazima tujenge misingi ambayo iko very well established, that our faith in God guarantees to unlock hilo neno ambalo nasema, each and everything we need. Wakati uhusiano wetu na Mungu, wakati imani yetu na Mungu haijafika point ya unlock each and everything, Mungu anatupatia basic needs.
kwa sababu it gives us another chance. Na one of the best things ya kwamba Mungu ametupatia ni uhai. Yani we are living, we are breathing, so that we have the ability to have the opportunity ya kubadilisha mindset tumwangalie Mungu. Amen. Na niomba ya kwamba ile opportunity ambayo Mungu ametupatia kwa tunaamini. Na hatujapata each and everything that he has given to us for good godliness and good living. Ya kwamba tutakutumia kila fursa kujenga uhusiano wetu na Mungu, kujenga relationship yetu na Mungu, kuweza kuunderstand Mungu zaidi, kwa sababu wakati uhusiano wetu, wakati kuelewa kwetu kwa Mungu, wakati our trust is in God, we are building the ability of God to respond to our needs. And not just our needs, but our prayers. Amen. Amen. In the church now, and we have prayed that so many things have happened. But I was somewhere and kuna mchungaji mmoja alikuwa akitwambia kwamba kuna mambo mengi unawezaelekea chini kumwambia Mungu hili ninaomba likafanyika hivyo. Lakini kuna ile percentage ambayo Mungu anakosa kujibu. Kumbusha ni wasili human. You cannot have every of your prayers answered. Amen. So that in a tuendeleza, we bring our faith and we get our relationship deeper in God. And if we are beyond the camera, as we continue, as we move each other every day, here it was once a killer school, and tuendelea kujua Bwana, ya kwamba atakusaidia, uhusiano wetu na yeye, imani yetu vile tumekuwa ndani yake, na vile tumeamua kumjua, tuendelee zaidi na zaidi, ili atuzungumzie, atufunulie zaidi, atufunulie uwepo wake, atufunulie the truth of who he is. Mambo mengine yanatupatia stress. Wakati mwingine tukipata opportunity, we will take a moment and focus on it. Then wakati tumejenga foundation zetu za imani, what are some of the challenges that we go through, and how do we overcome some of the challenges za kujenga the right foundation. Kujenga msingi ambao uko dhabiti, ili imani yetu iwe inakaa juu ya huo msingi na iweze kukua inaleta fruits. Kwa sababu hakuna haja kuwa na imani ama kuwa na kitu ambacho hakikusaidii. Na imani yetu ndani ya Mungu inafaa kuwa beneficial to us. Ya kwamba when we ask God, our faith in God, helps us access is the richest in his own ATM in the passengers and from the embassy. Because our faith is the richest ATM on earth. But before we get that faith, to that point, about to get our ATM, before we get it about to sanitize, we must have founded our faith on the right foundation. Amen. Baba, tunashukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Tunaomba ya kwamba kila siku tunapojenga uhusiano wetu na wewe, tusaidie kufika mahali ambapo chochote ambacho tunazungumzia tunaweza kukiamini, na ya kwamba tunaweza kutembea na wewe. Na challenges ambazo tunafesi kila siku, uweze kutusaidia tusimame katika mwamba ulio imara, ya kwamba imani yetu ikaweze kujengeka. Jehova, ninaomba ya kwamba kwa kila mmoja wetu mfululie kiwango kingine cha kujua, ya kwamba asiwezi kuwa anatakataka huku na kule, kwa sababu imani yake ni changa na ni weak, haiwezi hold what you have for them in your soul. And I pray that each and every day, Father, help us to just see in a whole new direction. Help us to see in a whole new way. We want to feel you all over it, and your presence helping us to grow because of your goodness and your love. See the invite of the Lord to walk to the air in our prayer to this day. To know that you come back in man, you have to walk to the air, you come back, man, only after you come back in the air. Jesus, the Lord, the Lord, the Lord, the Lord, the Lord, the effective prayer of the righteous avails much. We pray, Lord, that our prayers today, they avail much for our lives, for your kingdom, for our families, for our church, for our environment, and the desires of our heart to rise before the Lord. We come up with an achievement at the China, and the Jesus Christ is now. Amen.
Amen. Asanteni sana, nataka kuwashukuru uongozi wa Pastor Joyce for this opportunity. Naomba ya kwamba Mungu atusaidie tujenge imani yetu iweze kutupeleka katika nafasi ya kiwango. If you just call and come and finish. Katika msingi imani. Yes.